nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa pingili za mgongo kwa muda mrefu zaidi ya miaka miwili. Namshukuru Mungu niliona na rafiki yangu akanielekeza kwamba kuna hospitali India. Hospitali inaitwa Manipal Hospital. Namshukuru Mungu nikafanya process za kuja huku. Fika hapa nimepokelewa vizuri, nimehudumiwa vizuri, nimefanyiwa operation kupitia robot. Nimeipenda, nimefurahi. Nimewakuta madokta wamenifanyia vizuri wakiongozwa na Dr. Vidyadhara. Mrs. Atuganile Aizack Mausi presented to us with low back pain and bilateral leg pain, and she had been suffering significantly and was not able to carry out day-to-day activities of daily living. She was diagnosed to have spondylolisthesis of L4-5. We suggested her robotic posterior lumbar interbody fusion surgery for the same. She walked 6 hours after surgery and was comfortable walking independently. She was discharged the very next day of surgery and was reviewed after a week before heading home. She will have complete relief of her symptoms in 3 months' time and will be able to resume all her physical activities of daily leg as well as her sporting activities. Nikifika Tanzania, nitawashauri watu wenzangu ambao wanasumbuliwa na tatizo la pingili za mgongo. Nimepona na namshukuru Mungu kupitia madaktari Manipal Hospital.